Lumalai shirini shirina moja. Nimjue nami nitakwenda. Lumalai shirini shirina moja. Nimjue nami nitakwenda. Shule sabato. Moto wa shule ya sabato 2021 jamani. Nitakwenda kuwafanya kuwa nani? Aya, nataka kwa sauti ambayo inaonyesha kweli leo ni sabato. Shule sabato. Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi. Shule sabato. Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi. Basi tusimame na wimbo nambari 54. Tukifungua vipindi vyetu. Praise team, tafadhali. Nataka nijue Yesu. Nijue Yesu. Nataka nimjue Yesu. Na nizidi kumfahamu. Nijue pendo lake tu. Wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi. Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi kusikia anenapo kitabuni. Kujidhihirisha kwangu zaidi, zaidi. Nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi. Daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza zaidi, zaidi. Nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka ninae nae kwa mazungumzo matamu. Nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi, zaidi. Nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Basi tusikilize fungu la kukariri, nalo linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Basi tupige magoti tuombe.
Tuombe. Mtakatifu Baba Mungu ketie mahali palipoinuka mbinguni, sahi tunakuja miguni pako tukisema asante kwa sababu njema ya leo. Tunakuomba Baba ukae pamoja nasi katika kipindi hiki na vipindi vyote vitakavyofanyika katika viwanja hivi, Baba wa mbinguni ukavibariki. Wabariki wale wote ambao wameshafika mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu. Hata wale ambao wako njiani kuelekea mahali hapa, Mungu wa mbinguni hebu wape wepesi ili wakaweze kufika kwa wakati sawa sana mapenzi yako. Ndivyo tunavyoomba kwa Kristo Yesu mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shule Sabato. Jamani, mbona mnakuwa wepesi wa kusahau? Shule Sabato. Amina. Asubuhi ya leo tunayo furaha ya pekee tukielekea katika miisho ya vipindi vyetu vya mahubiri yenye moto unaosema nimjue nami nitakwenda. Naamini tumeleta habari njema, habari za kumfahamu yule Kristo ambaye tumemtafuta siku nyingi. Wengi wamemjua na wengi wamefanya maamuzi, lakini wengine bado wako katika njia panda kutaka kumjua huyu Yesu. Lakini asubuhi ya leo tunakwenda kuwaletea kipindi hiki cha Shule Sabato ambacho ni kipindi pekee, kipindi cha mwisho katika viwanja vyetu hivi vya Isenye, kipindi ambacho kinakuletea habari njema za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaanza na kipindi kile cha ukuzaji, na katika kipindi hiki tunakuwa na utaratibu wa kupata habari za ni namna gani tunaweza tukakuza Shule Sabato ikaendana na kile ambacho utaratibu wa kanisa kupitia neno la Mungu vimeweza kutuelekeza. Na leo hii tunajiunga kule NGBF, yani Nyanza Gold Belt Field. Huu ni ukanda wa dhahabu. Tunakutana na mtumishi wa Mungu kule ambaye ameandaa kipindi hiki, kipindi cha ukuzaji, na anakuza katika somo lisemalo shule ya sabato na sio sabato ya shule. Lakini tukiungana kule na wenzetu, tunao wawakilishi wawili ambao wanatuletea kile ambacho Shule Sabato imeandaliwa kwa siku hii ya leo. Na tunaungana na wawakilishi hawa kutoka kule Shinyanga. Kutoka Shinyanga tunakutana na wenzetu pale ambao wao watatuwakilisha asubuhi ya leo. Tuone ni kwa namna gani wataweza kutupatia kile ambacho mtumishi wa Mungu mchungaji katika mtaa ule wa Lubaga ameandaa. Kwanza tunaye huyu Maduhu Lumwesha kutoka katika ule mtaa wa Lubaga. Ana kitu cha kutuambia kwa nini shule ya sabato isiwe sabato ya shule, na yeye ataelezea jukumu la watoto kuifanya hii shule ya sabato isiwe sabato ya shule. Bwana Maduhu Lumwesha, unanipata? Maduhu Lumwesha, tafadhali. Maduhu Lumwesha. Tumishi, nakupata. Niko mubashara katika viwanja hivi vya Isenye hapa jijini Mwanza. Ndio. Watu wa Mungu wanataka kujua kwa nini shule ya sabato isiwe sabato ya shule. Unajua mtumishi, mara nyingi ya mambo imeonekana watoto wanakuja lakini kumbe watoto wanatakiwa wajifunze kuanzia nyumbani. Ili wanapokuja kanisani wanakuja kutoa michango yao kwa kile walichojifunza kutoka nyumbani. Sawa kabisa. Ukiangalia katika somo letu la leo, tumetolewa mfano mzuri wa mtoto Yesu. Huyu Yesu kutokana na
mafundisho mazuri ambayo alikuwa amepewa na wazazi wake. Siku moja wakajikuta tu mtoto amepotea. Wakaangaika sana kutafuta. Basi walipomtafuta wakajikuta yule mtoto amemkuta hekaluni. Ndio. Lakini kule hekaluni sio kwamba alikuwa amekaa tu. Alikuwa anauliza maswali, anaulizana maswali na wale walimu wa mle hekaluni. Na wale walimu wakawa na mshangaa kwamba huyu mtoto ametoa wapi hekima ya namna hii? Unaona? Kwa hiyo hata wale walimu wakawa na shangaa. Kwa kumbe huyu mtoto Yesu alikuwa amepata malezi kutoka nyumbani. Sawa kabisa. Alikuwa na ile tabia ya kujifunza kutoka nyumbani. Kwa hiyo alipofika pale wakawa na shangaa wale sasa. Unaona? Kwa hata katika wazazi nao walienda kumkuta kanisani kwa sababu walijua tu kwa vyovyote huyu mtoto ana kawaida ya kwenda hekaluni. Ndio maana wakamkuta kule hekaluni. Hii story ukiangalia katika kitabu cha Luka 2 mstari wa 46 na 47 unaielezea vizuri sana. Unaona? Kwa ukiangalia hata katika watoto wetu sisi, watoto wasiwe wakuja kujifunza kanisani, bali watoto wawe ni wachangiaji katika masomo ambayo yanatolewa kanisani. Kwa hiyo katika somo hili la leo, labda tuambie ni kuna vitu gani kwa wazazi hapa? Naam. Kwa wazazi tunawaambia nini kwa kuhusiana na hii shule ya sabato isiwe sabato ya shule? Aha, unajua mara zote unaifahamu DVD. Ndio. DVD kabla hujaiwekea chochote inakuwa haina chochote. Sawa sawa. Lakini utakapoiwekea kitu, hicho kitu ndicho kitakachokuwa kwenye DVD. Sawa kabisa. Kwa hata katika watoto, watoto lazima uwajengee misingi ya kuzoea kujifunza na kujenga kawaida ya kujifunza neno la Mungu, ambapo sasa watakapokuwa watu wazima hawatahitaji tena kufundishwa, bali wao nao watakuwa sehemu ya wafundishaji au waulizaji wa maswali. Asante sana. Kwa sababu hata Biblia inasema umlee mtoto katika njia namna gani? Njia impasayo. Ndio. Basi Bwana Maduhu Lumwesha. Ndio. Basi mimi nikushukuru kwa siku ya leo kwa taarifa hizo ambazo umetoa. Na lingine lolote kutuambia kwa dakika moja? Naam. Una lolote lile la kuongezea kwa dakika moja tu? Kwa dakika moja labda ningependa tu kuwahimiza washiriki wenzangu. Ndio. Kwamba hii shule ya sabato tunaposema kwamba haitakiwi kuwa sabato ya shule, tunamaanisha kwamba madarasa ya shule sabato yasiyo ya kufundisha. Sawa sawa. Yawe ni madarasa ya mijadala. Asante sana ndugu Maduhu. Basi nakushukuru Bwana Maduhu Lumwesha kutoka Lubaga kule Shinyanga. Mungu akubariki sana. Amina, waweja waweja. Basi ndugu washiriki, huyo ndio Maduhu Lumwesha kutoka mtaa Lubaga kule Shinyanga akitueleza kwa nini ni shule ya sabato isiwe sabato ya shule. Vile vile tunaungana na huyu Woga Mahongo. Woga Mahongo kutoka Lubaga. Huyu ni msemaji wa pili ambaye anatuletea taarifa kuhusu anasema jukumu la mwalimu kuboresha shule ya sabato isiwe sabato ya shule. Maana imeonekana katika madarasa yetu walimu wanahubiri sana. Sasa huyu Woga Mahongo anaenda kutueleza kitu chochote. Woga, unatupata hapo ulipo? Naam, nakupata mtumishi. Habari za asubuhi? Salama, habari ya uzima? Njema. Habari za Shinyanga? Ni njema. Habari ya huko Mwanza? Mwanza huku tunamshukuru Mungu tuko salama, tuko katika viwanja vya mahubiri hapa Isenye. Tukiendelea kumtangaza huyu Yesu ambaye ametumwa kwa ajili yetu. Pia Mungu awabariki kwa mtume wa Isenye na wafuatilia moja mubashara. Amina. Sasa hebu tuambie jukumu la mwalimu kuboresha hii shule ya sabato. Ada hii. Naam. Uwapo umeitwa kuwa mwalimu katika nyanja yoyote ile. Sawa sawa. Kazini mwa Mungu. Hivyo unatakiwa wewe kama mwalimu kwenda kuwafundisha wanafunzi na sio kwenda kujifunza pamoja wanafunzi. Sawa sawa. Alafu kitu kingine
wewe kama mwalimu unayefundisha madarasa, ujifunze kile ambacho unakwenda kukitoa kwa wanafunzi wako. Zaidi kwamba kile unachokwenda kukitoa kwa wanafunzi au kwa washiriki kiweze kuwa ni kitu bora na chenye kujenga afya ya kiroho. Sawa kabisa. Naam, naam. Na kitu kingine, kuna tabia ya walimu kuja kujifunza kanisani kwenye yale madarasa ya walimu, lakini pia tumesahau kwamba tunapokuwa nyumbani ni wakati mzuri wa siku sita zilizopita katika juma kujifunza na kujiweka wakfu mikononi mwa Mungu, kwa maana kazi unayokwenda kuifanya sio kazi ya kibinadamu, ni kazi ya Mungu. Hivyo tunahitajika kuongozwa kwa Roho Mtakatifu ili kuwafundisha wengine waweze kufahamu ile kweli. Kwa hiyo nataka kuniambia, kumbe walimu waliochaguliwa katika madarasa yale wanapaswa wajifunze ili waje wafanye taratibu nzuri katika vipindi vya darasa ya shule Sabato. Ndio, ndio. Maki imeonekana kuna walimu wengine wakifika pale wao ndio wanaanza sasa kuwaelekeza wanafunzi wao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo ushauri unaotolewa ni kwamba watu wajifunze ili waelewe wakiwa majumbani, na maana muda wote wajifunze kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, si ndio? Ndio, ndio. Asante. Sasa hebu tuambie kwa dakika moja, unaweleza nini washiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Lumala na majirani na ndugu na jamaa na marafiki ambao wamehudhuria katika ibada takatifu ya Sabato hii ya leo? Naam, naweza kuongeza kitu kingine? Naam. Kuwa mwalimu ni pamoja na kusoma na kujibidisha katika maandiko matakatifu kuliko hata mwanafunzi wako. Yeah. Ili mwanafunzi anapojifunza kitu aweze kupata kile kitu ambacho Mungu amekusudia kipate katika kile kipawa alichokupatia. Asante sana. Basi huyo ndio alikuwa Bwana Roga Mahongo kutoka kule Lubaga, ni Nyanza Gold Belt Field, ni field mpya ambayo inapatikana kule ukanda wa dhahabu ambayo makao makuu yake ni mjini Geita. Basi hapa ndipo tunahitimisha kipindi chetu hiki cha ukuzaji. Kumbuka kwamba kipindi hiki sio hadithi tu, ila tunajifunza kile ambacho tunaelekezwa kupitia maandiko matakatifu. Kwa shule ya Sabato iwe ya namna gani, ndivyo ambavyo wawakilishi hawa kutoka kule Shinyanga wamejaribu kutuletea kile ambacho tunapaswa kuendesha madarasa yetu, sio madarasa yale ya kawaida. Ndio maana tunaambiwa shule ya Sabato isiwe Sabato ya shule. Basi kwa mapumziko kidogo tutakwenda kupata wimbo ambao umeandaliwa na vijana wetu, wimbo mfupi ambao sikiliza nini wanaenda kutuambia. Niwakaribishe waimbaji wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya wimbo katika asubuhi hii ya leo. Kumbuka tuko mubashara kupitia YouTube channel ya Lumala SD Church, tukijaribu kuwaeleza kile ambacho kanisa limeagizwa kwa ajili ya kufanya ulimwengu huu kila mmoja akawe mwanafunzi, na tunamtambulisha Kristo. Utakapomjua basi na wewe amua kwenda, kwani mimi tayari nimemjua, nimeamua kwenda. Wapo kadhaa ambao leo hii wataingia kwenye maji baada ya kujua kile ambacho Mungu amewafafanulia katika siku hizi 13 mpaka siku hii ya leo. Wamejaribu kuelewa Yesu ni nani na nini majukumu yake. Waimbaji tafadhali karibuni. Nasifu shani ya Mungu mweneza bahari, muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, ni tukufu yako shani
mwisho. Kadiri ya nionayo ya kusifu Mungu nchini ikanyagayo na hayo mawingu, hakuna ata unyesi usio kukuza na upepo wa vumisha. Kutuliza nami kwa mkono wako na ungozwa sawa, nipato ni kusifu po kukwambani dawa. Waimbaji hawa, basi hivyo ndivyo tunavyorudi tena katika vipindi vyetu, lakini kabla hatujaendelea kipindi kingine, hebu sikiliza taarifa za mahubiri haya, mahubiri ya Nimjue Nami Nitakwenda. Ifuatayo ni taarifa ya mahubiri yaliyoendelea katika viwanja vya hapa Isenyi Lumala, mahubiri ambayo yalianza tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mahubiri ambayo yameendelea mpaka leo ndio itakuwa hatima ya mahubiri haya. Na moto wa mahubiri haya yanasema Nimjue Nami Nitakwenda. Na katika mahubiri haya tulibarikiwa na watumishi wa Mungu wanne ambao wao Mungu aliwatuma kwa siku takribani 13, wametuletea habari njema za neno la Mungu na namna ambavyo tumeweza kujifunza, na wapo ambao tayari wamemjua huyu Kristo ambaye tumemleta hapa kwetu. Na walio tubariki katika siku hizi 13, tunaye daktari Joshua Muharagi. Yeye alikuwa anatueleza ni namna gani tunaweza tukatumia vyakula, tukatumia vitu vya asili kwa ajili ya kulinda afya zetu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha afya na lishe. Ametuhudumia takriban siku zote hizo, na Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Wapo ambao wamepata kitu kutokana na kile ambacho mtumishi huyo amekileta. Vile vile kaya na familia tulikuwa na bibi Fibiliani Okeo. Huyu mama naye ametubariki sana katika familia zetu. Tumeona namna ambavyo tunaweza tukafanya mawasiliano ili kujenga familia zilizo bora. Na vile vile kitu kingine tulikuwa na mwinjilisti mtumishi wa Mungu Ustaadhi Yahya Paul. Yeye alikuwa mubashara kwa kipindi kinachojulikana kwa jina la Tarumbeta ya Vitabu. Kipindi hiki kilikuwa kipindi chenye baraka sana katika mahubiri yetu, kwa sababu kilikuwa kinauanisha vitabu, kikimtangaza huyu Yesu ambaye tumekuwa tukimshuhudia katika majuma yote mawili, tukiona kwamba kumbe vitabu hivi vinamshuhudia Yesu kwamba ndiye atakaye kuja na ndiye ambaye yuko kule mbinguni akituandalia makao. Hivyo basi tumemtambulisha kupitia Tarumbeta ya Vitabu, na mpaka sasa nafikiri hakuna shaka yoyote, kwa kupitia Biblia na Kurani tukufu tumeweza kuona Yesu ana nafasi gani katika ulimwengu huu na Yesu ni nani. Tumeona Yesu ni Mungu na sifa nyingine kadha wa kadha ambazo zimeendelea kuhubiriwa katika viwanja hivi. Lakini mwisho wa siku tumekutana na mtumishi wa Mungu katika hubiri ambaye alikuwa mhubiri mkuu, ni mwinjilisti Besti Musa Musai. Kijana huyu amekuwa mibaraka katika viwanja hivi. Tumeona akitupa habari za Kristo, akituelekeza namna ya kuifuata Sabato, na amesema
tuache mazoea. Na vile vile amesema wale ambao wana utani kuhusiana na hili jina la Yesu wategemee mambo ambayo si mema. Tunashauriwa wote tumfuate Kristo kwa kuwa yeye ndiye njia kweli na uzima. Na lengo la mahubiri ya ni kufikisha ujumbe wa habari njema za kumjua Yesu na kuwafanya watu kufanya maamuzi ya kwenda pamoja naye. Katika mahubiri haya tumebarikiwa sana tulipopata kujua kumbe vitabu hivi vinashirikiana kumtangaza Yesu, yani Biblia takatifu pamoja na Korani tukufu. Watu wengi wamesikia habari za Yesu na kumjua na walifanya maamuzi ya kumfuata. Kwa hiyo tunao takriban watu 10 ambao wamemjua Yesu kweli kweli na hawana shaka na huyu Yesu na wameamua kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo mchana wa leo watabatizwa na kupata kile ambacho Kristo amewaahidi. Kwa sababu Yesu amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Vijana hawa wameamua, tunao akina mama, akina dada wameamua kumfuata Kristo. Kwa hiyo leo hii tutashuhudia ni namna gani wameamua kupokea ubatizo. Lakini pia wapo watu kadhaa ambao Roho wa Mungu anaendelea kuzungumza nao, wako kwenye njia ya panda. Bado wengine wanataka kuendelea kusali kesho, wengine bado wamebakia kutaka kusali jana. Lakini wapo wengine mpaka leo ukimuuliza unasali lini hajui. Kwa hiyo hawa Roho wa Mungu anaendelea kuwaeleza kwa kuwa ujumbe tayari umeshawapata, kiasi kwamba wapo katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa fupi ya mahubiri yaliyoendelea katika viwanja hivi vya Isenyi Lumala. Mungu awabariki kwa kusikiliza taarifa hii. Asante ndugu washiriki, asante ndugu watazamaji kupitia YouTube channel ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala. Kifuatacho sasa ni kipindi cha utume. Kipindi cha utume ni kipindi ambacho kila siku tunajifunza habari za mataifa mengine, habari za ulimwenguni, injili inafanya nini na inaenea kwa namna gani. Leo hii tutakuwa katika maeneo ya nje kabisa ya bara letu hili la Afrika. Tunaenda katika Amerika ya Kati kule Marekani. Tunaenda katika maeneo ambayo kuna ziwa, kuna bahari ile ya Pasifiki na ile bahari ya Atlantiki. Tunakutana na nchi ya Mexico katika lile jiji la Villa Hermosa. Katika mji huu tunakutana na Bi Fabiola Padilla. Fabiola Kabila, yeye ni mdada ambaye anaishi na baba yake, wanaishi katika familia ambayo wanapendana sana. Lakini kwa bahati mbaya baba yake Fabiola Padilla yeye haamini lolote kuhusiana na Biblia na ni mlevi na mambo mengine yanayoambatana na hayo. Kwa sababu usipoamini Biblia lazima utakuwa tofauti na Biblia, utatenda yale ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo katika studio leo tunaye Bi Fabiola Padilla, yeye anaweza akatuelezea kuna nini kimetokea katika familia yao, na atatuelezea kwamba ni nini hasa haja ya kuelezea kanisa kisa hiki ili tujifunze kupitia kwacho. Bi Fabiola Padilla, karibu. Asante sana. Tuko katika studio za Kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala. Tuko mubashara kupitia YouTube channel. Kwa hiyo tuna mbele yetu tuna hadhila ya washiriki wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala pamoja na wageni ambao wamehudhuria katika mikutano hii ya leo, ikiwa ni Sabato takatifu. Wanataka kujua kisa chako kinasemaje. Kisa changu naweza nikakipa kichwa kinachosema sio njia yangu. Sio njia yangu. Ndio. Hebu pata juice kidogo kwanza, maana naona sauti kidogo kama inakwaruza kwaruza. Karibu kupate, manake majua sisi Tanzania ni wakarimu. Afu Tanzania tunakunywa juice zile natural. Hatutaki zile packed. Hii ni fresh kutoka katika ziwa Victoria, pembeni kabisa maeneo ya Bukoba ndio tumepata juice hii. Asante. Ila mimi nilikuwa nishazoea supu yenye pilipili. Oh. Yeah. Asante sana. Basi hebu umepata ladha vizuri ya juice ya. Ni nzuri. Na pia Mexico tunapenda chakula chenye malashi. Okay. Yeah, kwa hiyo nimependa sana. Asante sana. Basi karibu tueleze hicho kisa. Ulisema umekipa jina sio njia yako. Sio njia. Kwa nini sio njia yako? Labda nianze kwa kusema kwamba
Nilipoamua kubatizwa nilifanya juu chini ili baba yangu naye aweze kuikubali Biblia. Ngoja, unasema ulipokubatizwa, ulibatizwa katika dhehebu gani? Kanisa la Adventista Sabato. Aha, okay, tuendelee. Nilitaka baba yangu awe naye Mwadventista, lakini baba yangu alikuwa ni mtu mkorofi sana. Na licha ya kuwa mkorofi, alikuwa ni mlevi. Baba yangu kwa wakati nikimsimulia kuhusu Biblia, alikuwa hataki kabisa kusikiliza na alikuwa anaondoka. Yaani ukileta tu story kama hizo anaondoka. Baada ya siku kadhaa nilimfuata, tulikuwa sebuleni tumekaa kama familia, mimi, mama yangu pamoja na baba yangu. Na baba alikuwa anapenda sana kumfokea mama, yani anakasirika yani akimwona tu. Yaani sikuelewa ni nini tatizo lake. Mm-hmm. Alikuwa akimwona anakasirika tu, anachukia. Lakini nilichokuwa namshukuru Mungu ni kwamba hakuwahi kumpiga hata siku moja. Kwa hiyo yeye alikuwa ni anamchukia tu, lakini anamchukia tu, ana hasira muda wote. Ni hivyo tu. Ila baada baba yangu alipofikisha miaka 75 aliugua ugonjwa wa saratani ya ini. Sawa kabisa. Ndio, alivyougua saratani ya ini tukampeleka hospitali na daktari alisema kwamba aweza akampasua kwa sababu ugonjwa ulikuwa ushaenea mwilini. Kwa hiyo yani hakuna kipindi ambacho niliomba kama kipindi kile, kwa sababu ni kipindi ambacho nilihitaji babangu apone. Ni yani nilikesha nikiomba, asubuhi naomba, mchana naomba, usiku naomba. Yani ombi langu lilikuwa ni moja, kwamba nahitaji nimfuate baba yangu, nimueleze kuhusu wewe Mungu wangu. Naomba unisaidie, unipe ujasiri, kwa sababu niliamini kwamba nikishamfundisha baba yangu akaelewa kuhusu Biblia, hata huo ugonjwa alionao ni rahisi sana kupona. Labda nikuulize, kabla ya kuomba kuhusiana na huyu baba, ulishai kumwambia habari za huyu Kristo? Wakati namfuata kumwambia, alikuwa anaondoka, yani alikuwa hataki kusikia. Yani sijui niwezeje. Okay, labda tuambie baada ya maombi yako nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba Mungu alijibu maombi, ila sio, yani sio njia yangu, kwa sababu alijibu maombi kwa baba alifariki, lakini pia kabla hajafariki alimpokea Yesu, kwa sababu baadhi ya washiriki walikuja pale nyumbani wakimhubiri pamoja na mchungaji Roger. Walikuja pale nyumbani kumfundisha neno la Mungu akalikubali. Pia kingine, pale kwetu kwa kuna swimming pool, so alibatizwa pale pale nyumbani na mchungaji Roger. Sauti yako kidogo sijana, hebu shusha kidogo sauti tuone. Kunywa kidogo juice. Mtangazaji, niko vizuri. Basi endelea. Niendelee. Endelea. Kwa hiyo unasema majibu yali nani, Mungu alijibu maombi? Ndio. Lakini baba alifariki. Ndio. Lakini habari njema ni kwamba alifariki akiwa tayari ameshaujua ukweli na akiwa amempokea Yesu. Ndio. Jamani, mnasemaje kwa taarifa hiyo? Unaweza kumaliziaje kisa chako? Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba yani Mungu ni Mungu mkuu. Sio nisemeje, japokuwa babangu alifariki akiwa kwenye tumaini kwamba atafufuliwa. Ila nilishindwa kuelewa kwa nini Mungu alitumia njia hiyo, kwamba amekubali, lakini kwa nini amemuua? Ila lakini kwa nini amefariki? Yaani ni jambo ambalo natafakari kwamba kwa nini Mungu ameamua hivi? Labda inawezekana Mungu ameamua hivyo, amemkubali, ameamua kumpumzisha ili asije akarudi tena afu akaikosa mbingu. Mimi nafikiria hivyo, au wewe unaonaje? Mimi naona kwa upande mwingine tutabaki tunaumia, tunamkumbuka, sababu uwepo wake ulikuwa na faida, una advantage kwetu. Asante sana. Basi nashukuru kwa taarifa hiyo. Nafikiri tumesikia vizuri kisa hiki kutoka Mexico, kutoka kwa Bi Fabiola Padilla. Wakati wa walioshiriki katika kipindi hiki wanapanda kwa taratibu, nataka niwaambie washiriki mliopo mahali hapa ni kwamba tulikuwa na Bi Fabiola Padilla kutoka kule Mexico katika mji ule wa Villahermosa. Na huyu
ndiye ametuletea kisa cha si njia yangu. Tunaona kwamba katika swala zima la maombi, Mungu anaweza akajibu maombi. Na kule Shinyanga tulikuwa na Maduhu Lumwesha. Maduhu Lumwesha naye ametueleza taarifa kuhusu kwa namna gani watoto wanaweza kufanya shule ya Sabato. Maduhu Lumwesha, hebu nyosha mkono wako. Niyo namomba huyu Boga Mahongo. Haya majina ya Kisukuma jamani. Lazima kama hujala vile vyakula vyetu vya Usukumani. Boga Mahongo. Jamani, ebu ngoja kwanza. So, ebu, manake unajua haya mambo? Unajua studio zetu zimejipanga jamani. Studio zetu tunasema alhamdulillah. Sasa ngoja nifanye ili mjue kwamba kweli hii kitu inafanya kazi. Alafu nisome hili jina. Ngoja nirudie hili jina. Hili jina linaitwa Boga Mahongo. Sasa kumbe juisi inafanya kazi. Boga Mahongo, karibu kuwasalimia watu wa Mungu. Hebu apungie mkono tu kwanza. Haleluya. Habari za asubuhi. Mungu awabariki. Hebu wasalimie kinyumbani. Mlemala. Shasa watu. Mwamisha kinehe. Sawa weja. Jamani huyu ametoka Shinyanga. Basi ni washukuru washiriki wote katika kanisa la Adventista Sabato na wageni wote mliohudhuria katika kipindi hiki. Napenda ni wape taarifa hii kwamba katika kanisa la Adventista Sabato tunajaribu kuweka ladha zote, lakini lengo sio kuchekesha. Tunamtambulisha Kristo yule ambaye ametumwa kwa ajili yetu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 fungu la 16, tunaona kwamba anasema Mungu alimtoa Kristo kwa ajili yetu. Sasa tunamtambulisha kwa nini alimtoa. Usije ukafikiri hapa ni maigizo fulani, hapana. Shika neno ambalo Mungu ametuelekeza. Kipindi cha leo kimeletwa kwenu na idara ya mawasiliano ya kanisa la Waadventista Sabato Lumala, na tumeamua kuja kidigitali kwani ndio ujumbe ambao tunakwenda nao, kwa sababu ulimwengu unakwenda kidigitali. Kwa hiyo tunawafuata kule mliko, ndio maana tunapatikana katika YouTube channel ya kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala. Lakini kiuhalisia nitakutambulishia safu iliyopo mbele yangu hapa, na tukianzia kushoto kule tunaye huyo aliyetuwakilisha katika hili somo la ukuzaji, anaitwa Elisha Peter. Yeye alishika ile nafasi ya mwakilishi kule Shinyanga. Karibu kwa majina yako halisi ututambulishe. Elisha Peter kutoka kanisa la Lumala. Asante. Na anayefuata hapo ni Bi Happiness Themistocles. Yeye ametuwakilisha kama Bi Fabiola kutoka Mexico. Karibu salimie watu wa Mungu. Bwana ni mwema na wakati wote. Mungu awabariki. Asante. Yule aliyeshiriki kwetu kama Maduhu Lumwesha, hebu jitambulishe. Jina lako halisi. Mimi kwa jina anaitwa Geoffrey Lighton Mwaiseje. Kwa bisi yo Msukuma, mimi Mnyakyusa. Asante. Bwana awabariki. Kwa hiyo huyu ni Mnyakyusa lakini ametuwakilisha kama Msukuma. Mwenyekiti wa program za leo naitwa Joel Dismas Misea, lakini sijasahau nyuma ya kamera tunaye mtaalamu wetu Zabron Pius. Hebu punga mkono wasalimie watu wa Mungu. Basi huyo ndio anafanya mambo yote yawe hewani kwa wakati muafaka, picha zenye ubora, ambapo kila mmoja akipitia YouTube channel ya kanisa la Adventista Sabato Lumala anaweza akaona ni kwa namna gani tunamtangaza Mungu kidigitali. Basi naomba tusimame, alafu kwa sababu leo ni Sabato ya mwisho katika viwanja hivi, samahani, tunasimama sisi tulio huko mbele. Kwa niaba yenu tumeshika vimiminika hapa, tunaonyesha ni kwa namna gani Mungu ametuwezesha tukaweza kufanya hili. Kama utakuwa umelifurahia, basi kupitia YouTube channel hebu andika kitu hapo, nasi tutabarikiwa pamoja na wewe. Basi tunakwenda kuweka cheers kumuinua Mungu mahali hapa. Asanteni, Mungu awabariki. Karibuni Sabato ijayo kanisani Lumala na vipindi vitaendelea vinavyofanana na hivi. Karibu, Mungu akubariki. Basi wageni wangu karibuni sana.